Jamal Islam TV, television ya Kiislam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu la tammani la kamalani ala khairi khalqillahi ajma'in Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi. Mpendwa mtazamaji, leo niende na wewe kwenye kitu gani? Niende na wewe kwenye kitu, labda niite mada niseme usimuuzi mwanao. Usichome banda la mwanao, ni wewe kuliboresha. Sawa sawa, usifanye hivyo. Pale ulipo unajiuliza, Sheikh Jamal analenga nini? Usimuuzi mwanao, usichome banda la mwanao. Unajua wazazi kama wazazi, hawa vijana wetu wanazo haki zao wanadai kwetu. Futa katika akili ile, mzazi kama mzazi ni top. Huyu si mtoto tu, si maji yangu tu huyu. Unaona, wanazo haki ambazo wanadai, hawa vijana wanadai kwetu. Unaona, leo nizungumze kitu kimoja kihekima. Unapokuwa na mtu, huyu mtu kakuita wewe, akafungua mada, ameanza kuongea, mmekaa barazani kwake nyumbani, lakini anaongea wala hajakwambia, jamaa, haya mazungumzo sitaki yatoke baada ya mimi na wewe yasikike kwa mwingine. Hajasema hivyo. Yeye kaanza maongezi, lakini kila anaposikia nyayo ya mtu nje ananyamaza kidogo. Unaona? Ni mtu huyo. Ni mtumishi, ni mfanyakazi. Unaona, anaendelea na mada. Hii ni ishara kibusara kuwa huyu kitendo chake hiki kinaniashiria kuwa haya anayonifahamisha hataki mwingine yasikie. Manake ni siri hii, hataki mwingine afanye nini, mwingine ayasikie. Ndio hali inakwenda hivi. Sasa kibusara inaonyesha hilo, kibusara inaonyesha hilo. Inafikia kijana wako mwanao anamuita, mama, nina shida nikuone. Anakaa na mama, umekushaona yeye anaongea na mama jambo lake, na labda la ndani kabisa, ni binti na mama yake. Unaona, amekaa naongea na mama jambo la ndani kabisa, binti hataki alijue mwingine, na kama amemwambia mama ni kuwa mimi ni kitu cha huyu ni mama yangu, akaamua kujitoa mbele ya mama, akamwambia siri ya kwake na labda jambo lake ambalo linalenga maisha yake. Unaona, amemnani mama hilo tayari, amekwambia mama. Yule unamkuta anavua jezi lake kama mama, baada tu ya maongezi, na hii inasikitisha sana. Anatoka kwa shoga yake jirani, una habari? Ehe, yanipe binti yangu, si kadha hivi, katika siku tu za usoni mtaona kadha, mtanani hivi. Unaona, binti amemwita mama kama mama kumfahamisha jambo lake. Mama anatoka anakwenda kuwafahamisha wenzie, na labda huko huyo mama anamwambia mwenzie, ameniambia ni siri asitoki. Unaona, yule ananani, usijali mwenzangu. Tayari na yule atatoka anakwenda kwa mwenzie, anamwambia ameniambia ni siri asitoki. Yamekuwa kwa watu wangapi yako yanatembea? Binti akija kuyasikia anazungumzwa mtaani, anasononeka. Unachoma banda la mwanao, unamuunguza mwanao. Tuache tabia hizo. Kwa hiyo kuhifadhi siri za watu baina ya mtu na mtu ni kitu muhimu sana katika maadili yetu kama Waislamu, bali ni kitu muhimu sana katika maisha ya kibinadamu, kinyume hata na Uislamu. Hii ni ukamilifu wa mtu. Kuitwa mtu yule, ukimwambia jambo anakufa nalo, hii ni sifa nzuri ya binadamu. Yule ukitokwa na jambo, limetembea. Unaona, ni redio ile. Hii ni aibu kwa mwanadamu kuwa na nani anamlea. Kwa hiyo mzazi, vijana wetu wanazo haki zao kwetu. Tuzilinde haki hizo, tuwape nafasi yao, tuhifadhi mambo yao,
ili mambo yaweze kufanya nini, yaweze kutembea. Allah kubarikini sana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamal Islam TV Loboro. Jamal Islam TV.